ilifanyika jana kwa koti. Katiba inatueleza vizuri kuna vitu ambaye Chief Justice anafanya peke yake na kuna zile anaweza saidiwa na deputy wake. Same tu kwa president, kuna vitu president haizi achia deputy wake afanye. Kwa nini tuna bend sheria zetu? Na hii ndio kitu ambaye niliongelelea jana, ya kwamba kuvuta deputy president itabidi sheria inamishwe. Na tumeona leo vile nilisema jana, sheria already imekuwa bend. Ndio maana unaona wale majaji wamesema deputy CJ alikuwa right kwa vitu ambaye aliamua juzi. Hii Kenya yetu tusiposimama na haki, huyu president ambaye ako Mr. Ruto atachafua kila kitu kwa hii nchi na tutakuwa na nchi. Kitu ambaye tumebaki nayo kwa hii nchi ni koti, na kama koti pia ishakuwa compromise, tutakuwa wapi? President mwenyewe anajua watu hawampendi, ndio maana sasa anatumia kifua kwa kila kitu. Sasa tunajaribu kupelekwa maneno ya deputy president anatolewa, lakini hatuambiwi vile pesa ama zile maneno ya maneno ya mafuta ya kupika zililetwa zikiwa mbovu. Pesa ngapi ambayo tumepoteza hapo? Hizo hatuambii, zimenyamazishwa. Ni pesa ngapi ambaye tumepoteza kwa health? Hatuambii. So hizi vitu ndogo ndogo ambaye tunajaribu kupelekwa eti ndio tu focus about deputy president sijui nini, na pesa zinazidi kuibiwa. Ndio watu wajipange 2027 wakuje na pesa mingi ili wachanganishe wananchi. Mimi naambia wananchi hivi, this is the right time for us kujipanga na kutoa watu wote ambaye wanatuumiza. Inafaa sasa sisi kama wananchi tujipange, tujue vile watoto wetu wataishi kwa hii nchi. La sivyo, hao watu wachache ambao hawafiki 2000 watatuumiza na watukandamize zaidi kwa hii nchi. Inafaa tusimame na nchi yetu, na inafaa tusimame na wale ambao wanaongea ukweli. Nikiongelelea mara ingine huyu maneno ya Morara. Morara is a threat to the government simply because anatoboa siri vitu ambaye zimekulwa. Unapata barabara imelonchiwa, inafiekwa nusu, alafu hiyo pesa inakulwa yote. Morara akienda kuongelelea anashikwa. Mara nini? Mara gari yake imepigwa nini? Sababu gani? Sababu anasema ukweli. Na sisi kama bunge la Mwananchi leo hii nataka kuambia Morara, tuko na wewe, nazidi kutoboa mali popote ambayo utaenda, tutakuwa na wewe. Na usiwe eti unafanya hivyo na uoga, usiwe na uoga yoyote. Sababu hii nchi inafaa tuirekebishe na ikue line. Tusipoirekebisha saa hii, akina Ruto bado watazidi kuharibu hii nchi. Hii maneno ya kubend constitution 24/7 inafaa ishe. Tuko na uhuru wa kuongea na katiba imetupatia hiyo uhuru. Tuko na uhuru wa kuuliza serikali swali, na hiyo katiba ndio imetupatia. Kwa nini tukiuliza maswali inakuwa unashikwa eti sijui umedanganya public? Na ni kitu ambayo iko kwa constitution. We have the right to ask, we have the right to know kitu ambayo serikali inafanya. Kama imekula pesa zetu, we have the right to know umekula pesa ngapi hapa kwa hii barabara.
umeiba pesa ngapi na umetengeneza nini? Hizo ndio vitu ambaye wananchi sasa nafaa wasimame na wasimame wakiongelelea. Watu ambaye wachache bado wanafuata wanasiasa ambaye wametuibia. Wanatuibia hadi future ya watoto wetu. Watu ni wachache sana. Watu ambaye wanaumia na wanajua kitu wanataka ni wengi. Nikimalizia, namalizia nikisema hivi. Kenya ni yetu sisi sote. Na mtu asione ya kwamba ako above ya watu wote. Hata kama unaongoza, na siongei maneno ya kuongoza, unaweza kuwa hata kama mimi vile niko hapa kwa bunge la Mwananchi. Naongoza wanabunge sababu mimi ni Secretary General wao. Na haifai ni waongoze na kifua. Na hii ujumbe iende president, iende leader of opposition, iende wabunge, iende kila mtu hadi MCA. Usione ati ukiwa kwa hiyo kiti eti sasa uko na right ya kukandamiza wananchi. Masiku zako tunahesabu. Na Rigiji akishaenda vile mnataka aende, you are the next. Na any MP ambaye atakataa kusign maneno yako kuenda Mr. President, asikanyage tena wapi? Constituency, because tunataka kuosha Kenya yetu. Na Kenya yetu tukiosha, wewe kama president umeosha deputy wako. Sasa wananchi kama sisi tunakuosha, na tunataka kukuosha, na tuoshe hadi wajumbe wote ambaye ni wafisadi. Na tuoshe hadi judiciary ambaye wako wafisadi. Tuoshe kila kitu ndio Kenya yetu iwe safi. Na tunataka uongozi upya kutoka juu hadi chini kwa hii nchi, ndio nchi iendelee vizuri. Asante.